Halo. Wewe mrembo. Halo. Mpenzi, demu wife mimi mpenzi wangu. Wewe, nimeolewa, niko kwa ndoa. Niko kwa ndoa. Acha. Niko kwa ndoa. Ex, unafeel aje niliolewa? Wewe kwenda matako yako. Unafeel aje sasa hivi mimi ni brown? Hello guys, it's your girl Fashion Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't forget any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. In this house. Wee, nani bashtangu mgana ndoka Saudi Arabia imwezi? Wewe wasichana, nataka msichana mwenye anatoka Saudi Arabia hii mwezi ni nani? Ani DM. Kama unatoka Saudi Arabia hii mwezi ndakupea unga. Ndakuja na gift, watu wakileta maua mimi nakuja na Kavagara Airport. Wewe msana mtatoka Saudi Arabia hii mwezi ama next month? Ni DM. Nataka kupeana gift. Ah, Kezi, thank you darling. Wenye hatutoki Saudi Arabia haya, mniambie wenye mnataka unga. Unatumia simu gani? Natumia iPhone. Hii ni iPhone yenye natumia. Alafu Samsung ina charge. Sitting position for me, I'm not a lady. Na maman. Weka moderator. Mimi nataka. Unataka ra premium ukiwa wapi? Panguza kamera basi. Hii ni iPhone. Tapanguza na nini? Na hii na ugali. Sasa niweke hapo kwa viatu. Acha hii viatu ipanguza iPhone. Haya, viatu imepanguza kidogo. Oh, nimekaa against light. Si unaona light inakuja mbele yangu? Njoo nikikaa hivi. Unaona niko smart. Unaona niko na mrembo, unaona niko mrembo nikikaa hivi. Hiyo kwa kiti ni hood zangu. Unaona nikikaa hivi ni iPhone. Nikirudisha hapo inakaa ni on ray juu light. Nimekaa against light. Hizo ni madosi. Hizi ni viatu za mguu. Nili viatu za mguu za baridi. Sina baridi kwa nyumba. Tembebe alinibaia hizi tu. Viatu yangu ndio hiyo. Dread my shoes. Hivi hakuna baridi kwa nyumba, nasikia joto hii. Cheki, Tim Baby, walibai high sense. Washing machine yangu inafanya nini? Washing machine yangu ina iko na warranty ya? Warranty ilikuwa imeandikwa wapi? Niliona warranty yake ni ya 10 years. Tim Baby wenye mlinibai high sense, nawapenda sana. Ndio hiyo kiatu yangu, hii nalalanga hadi nayo. Hii nalalanga hadi nayo. Kukuja Kavagara, story ya unga ni aje? Baada ya vidole ya katikati inafanya kazi ya kutonga kwa ugali. Ya kutonga. Si walio tunasemanga unatonga hivi kwa ugali. Leo nimekula greens. Ya, ukitaka kubai ticket una inbox. Inbox mimi, bado ticket. Unaringa, thank you. Blessings, thank you.
Kezi, thank you, darling. Oye. Oye. Un draft que hago GR Dawi TV. ¿Eh? Draft que hago GR. ¿Eh? Lo que quitaré en el Oji la time que llegué a Falcon. Yes. Muy buen área. La siete me pone en el Oji ni que sacas la gente a Putin. Su refugio a Gemia Putin. Yes. Me toqué a Vale que me hizo África y a Feata. ¿Eh? Alafu watu wanauliza show inafanyika wapi? Ndio ndaka baby aniambia na mcall tu kitu after 10 minutes na mcall. Ah, ukicall nitumie kwa WhatsApp kwa hii namba. Haya. Pia tuwe kwa Tawi TV, alafu pia unaweza Tawi TV ya home of grass report na home kwa mwana sport. Tutakuwa face of that event. Tutakujenga sana. Haya, sawa kwa baba, acha nimalize meeting nikutafute. Ah, umeenda vizuri kwa baba. Kwa ni mwenye nimekula mboga itoya sinaenda kukunya soda na ugali. Avocado walinipea maji maji, unaona sijakula? Mboga ikikata na kunywanga soda na ugali na kana flow. Unaona sometimes nikikuwa kwa nyumba na wana na nimepiga ugali mingi na soda na uga chai ikata inatumianga soda kama mboga. Hmm. Ugali na soda ina vibe. Na unifollow, ninunue tickets. Feva, ni DM. Ni DM? Ni DM WhatsApp. Ama inbox hapo ni kupea namba yangu ya WhatsApp. Karibu nionyeshe DP yangu lakini mtapost, mtaripost. Wacha tutafutane kwa... We, watu mbai ticket. Shua kitale msiniangushe yaki. Hi darling, how are you? Long time, nimekumiss mami. Guys, shoya kitale. Yo songu ni anani, anaitwa Brother Samuel TikTok, YouTube. Ticket ni punch. Ticket ni 500.
Tiketi ni 500. Tiketi ni 500. Tiketi ni 500. Sasa inaandika nini nataka kutype? Wapandisha hapa. Hiyo ndio saa hapa. Ya ugali na Sumona nimechukua kijiko sasa kama sasa ni keki. Mimi mkoro lakini good kila na kaanga hivi nikiabudu Mungu kila time. Veni bado bebi hajanishow, ndakuambia tu juu najua saa shajua Veni ni wapi. Gani yo? Simu yangu iko na kalamu ndio hiyo. Ni wapostie picha moja moja Young Rich picha moja. Upendo wewe nimekuini box. Ya, yeah, okay. Watu ukitaka kama uko karibu na mimi nataka unga ndogo kama hii moja na inbox. Kama uko karibu na mimi uko nataka unga na inbox na shopping bag. Ukitaka unga na hii shopping bag, ni DM. Ni DM, bora kama uko karibu na mimi. Nitakuwekea hivi. Guys, niko na woods. Woods za demo ya Facebook ndio hizi. Wapi naweza pata mafans wangu ni wapee unga?
3. Nisi juangi kukunja hata wood. Boyfriend? Hello? Wee, mrembo. Hello? Mpenzi, demu wife, mi mpenzi wangu. Wewe, nimeolewa, niko kwa ndoa. Niko kwa ndoa? Acha. Niko kwa ndoa. Exi, unafeel aje niliolewa? Wee, kwenda matako yako. Unafeel aje sahi mimi ni mbrown? Wee ni mbrown? Wee, hata uoge aje uwezi kuoga kuna ishidatu. My friend, hata ukiolewa, hakuna siku wa ex atai kuwa mzuri. Ambia bibi yako ulikuanga ex yangu. Wee, demu wa Facebook mimi nimeolewa na bibi yangu. Umewekwa? Umewekwa mimi. Umewekwa, kijana mdogo umewekwa. Unawekwa na una hata gari kwa nuko na mama failure. Wee, nipige video kuruwene gari yangu. Nikupige. Samsung, ipige video kuruwene kwa nionire. Aki si shwari, suchukua hata alipo mdogo mdogo, ni kutumia nge tuende ulipe pe jioni. Demu epinda kwa bea mili kwa na kujia takitiri. Mimi ma ex wangu wale, mara kimbi kimbi anapigwa ngumi, mara ex wangu. Mina ye mahali nimetoka, mahali nimetoka kwa ma ex, mimi ndio niko na history. Lakini mwede demu. Wee. Like your progress. Za baba, tutapija umbe kesho nda kutafuta mchana. Sae shugulikia bibi junda kuwa na wivu. Niko na ee hapa. Msalami aki aliangukia chihuahua. Aki amesalamika mzuri sana. We, na ulimuoa aje bila gari? Unajua unanionanga tu. Nimejua hiyo gari yako ya kaa haya. Aki umemuliambia msichana hiyo gari ni ya kaa haya. Nimenunua gari last month. Mimi niko na pesa sikuizi. Probox gari ya wewe, Probox gari ya kubeba jaba ndio unasema ni gari. Unajua? Wewe chizwa. Yes baby. Sasa nini niko kwa serikali yuko kwa serikali. Hii hata ongea na men to men, men to men. Your friendship ya wanaume na kuanga rada safi. Tunapijanga umbea na tunasengenya bibi yake ya kuwa hapo, lakini ya situuliza jubado ya tupata ya tukiwa my friends before olewe. Wee guys, si watu wa Kitale. Hizi juu ni naipenda hii wimbo ni ya kijaka. Hidi mi. Wee. Hakuna kuweka kwangu ni uke search. Nancy thank you. Kwangu kuna hiyo wimbo pia yenye napendanga sikieni. Kwangu inakuanga tu worship 24/7. Kuna hapa ujanja. Ugore iko kwa umbea tu. Nifika hapo nilipo. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.